Lakini pamoja na umaskini wake, ni angalau sifa hiyo tunayo, sifa ya kwamba ni nchi ina amani, ni nchi ambako iko jitihada ya watu hawa kujiona ni wamoja, ni wa Tanzania. Hatujakamilika. Sasa inapotokea vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura, ni vizuri kukumbushana hivi, kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi, na hii si hapa tu, wazee msije mkadhani hapa tu, kwingi tu duniani wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama wananchi, tuchagueni kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa hoja, na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila, na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila, au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Tulivyozungumza kwamba baba wa taifa ni mtu ambaye ameacha historia kubwa ndani ya nchi yetu, lakini Afrika na duniani kote, kwa uadilifu wake, uongozi wake uliotukuka, lakini na kuchukia vitendo vyote ambavyo viovu kama rushwa, ubaguzi, ubadhirifu wa mali za umma. Mwalimu amepitia kwenye hali mbalimbali, na alikuwa na nafasi mwalimu kujitajirisha, kuwa tajiri, lakini kwa kweli mwalimu aliishi maisha ya kawaida na aliwaongoza wananchi, na ametuachia athari kubwa sana, na ametuachia urithi. Kama tunataka tuendelee kuwa watu wema, kumfuata baba wa taifa ambaye alifariki tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 kule Uingereza katika hospitali ya Mtakatifu Thomas. Kumwenzi baba wa taifa kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, ambapo uchaguzi huu na zilizopita baba wa taifa hayupo, lakini tuna jukumu kuendeleza amani, umoja na mshikamano. Kwa maana mimi nichukue fursa hii kwamba niwaombe tu wa Tanzania tukachague viongozi tunaotaka kwa amani, utulivu na maisha mengine yaendelee kwa taifa letu. Kwa hiyo niwasihi kwamba tuilinde amani yetu, tutunze umoja wetu na udugu wetu, lakini tusisahau kuendeleza na kuimarisha muungano wetu, ambao moja kati ya vitu muhimu sana na tunu baba wa taifa ametuachia. Tuna maisha baada ya uchaguzi. Mheshimiwa hayati Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni muumini wa umoja wa nchi za Kiafrika, na hiyo dira yake au mtazamo wake wa kisiasa vile vile aliweza kuonesha vile vile kwenye umoja wa Tanzania. Yani ndiye alikuwa mwanzilishi mkuu wa umoja kati ya watu wa Tanganyika na watu wa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo swala la umoja ni muhimu sana. Alikuwa anaamini siku zote kwamba umoja ndio silaha kubwa ambayo itaweza kuweka uhuru wa wananchi wa bara la Afrika, sababu bila ya kuwa na umoja kwamba ingekuwa sio rahisi kuweza kupambana na vita vikubwa dhidi ya ukoloni na ubeberu duniani. Kwa hiyo Waafrika walikuwa lazima kwa njia moja au nyingine wawe na umoja wao ambao wangeweza kwa pamoja na kwa sauti moja kuweza kupambana na vita dhidi ya ubeberu. Kwa hiyo ni wazo zuri. Hata leo dunia imeshuhudia kwamba Afrika imekuwa imesambaratika sana kwa sababu haina umoja, hawaelewani. Na hata hizo juhudi ambazo walikuwa wamefanya kuunganisha ule umoja wao wa nchi za Afrika, lakini bado utakuta kuna udhaifu mkubwa sana, kwa sababu baadhi ya mataifa hawako manake na ile umoja wa nia ya dhati ya kwamba Afrika iwe moja. Kwa hiyo tumeendelea kutawaliwa kimawazo, kimtazamo
na kimaamuzi katika masuala yetu mingi sana ya kiuchumi na kisiasa. Kwa hiyo ni uzuri kwamba turudi nyuma tukae tukifikiri kwamba Nyerere hakuwa peke yake, kuna ile wazo zima la Pan-Africanism ambao umoja wa nchi za Kiafrika. Kwa hiyo kuna umuhimu kwa nchi za Afrika kurudi nyuma, tukaa akasema kuangalia zile hisia, busara pamoja na mawazo ambayo yatasaidia kuweza kusaidia bara la Afrika liwe na umoja, iwe kitu kimoja, ili kuweza kupambana dhidi na vita ubeberu ambayo ilikuwapo, itakuwapo na itaendelea kuwapo. Amani itakuja wakati tukiwa tayari tuna hisia za umoja. Amani haiwezi kuja ikiwa tunatafutiana tofauti kila kitu, kwamba ikawa ndio sababu kwamba tofauti zetu ikawa ndio sababu ya kwamba tupingane. Sawa? Kwa hiyo tukiwa na ile msimamo wa dhati kabisa wa umoja, tunaweza kabisa kukaa kuzungumza tofauti zetu na kuzungumza matatizo yetu ambayo tunayo. Lakini kama hatuna umoja, si rahisi kuweza kupata amani, kwa sababu kitachotawala zaidi ni zile tofauti zaidi kuliko kuwa na hisia za sema kujenga taifa letu kwa lengo moja, kutokana na umoja ambao tutakuwa nao. Mimi naitwa Donald Martin, ni mhariri mkuu wa Bahari FM Radio. Leo wa Tanzania tunaadhimisha miaka 26 ya kumbukizi ya maisha ya baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini tunaadhimisha miaka hii 26 ikiwa nchi yetu ipo katika kipindi muhimu kabisa cha uchaguzi. Majuma mawili kutokea leo, Tanzania tunakwenda kuingia katika kipindi cha uchaguzi. Vipindi kama hivi vya uchaguzi, aghlabu amani inakuwa inavurugika kwa sababu ya chokochoko za hapa na pale, lakini uchaguzi wenyewe namna ambavyo mazingira yake yanakuwa. Baba taifa aliwahi kuzungumza kwamba ili taifa letu liendelee, basi tunahitaji kuwa na siasa safi, tunahitaji kuwa na umoja kwa ujumla wake. Siasa safi ni zipi? Siasa safi ni kwamba usimtukane mtu, usimkashifu mtu, lakini simama kwenye ukweli. Maanake hata kama mimi nakukosoa wewe, basi nikukosoe kwenye ukweli, lakini penye kusifia inabidi nisifie. Lakini baba taifa alifanikiwa kuliunganisha taifa letu kuwa moja, hususan alipoamua kwamba taifa hili litumie lugha ya Kiswahili. Unaona kwamba Tanzania ina mataifa karibia 120 ama zaidi, lakini lugha ya Kiswahili inatuunganisha. Leo hii unakuta ni rahisi kukuta Mpemba anaishi Kigoma. Kigoma ni mbali sana, ni mbali kabisa Tanzania, huko kama anaishi Arusha ama wapi. Lakini ukienda Pemba unakuta wapo Wasukuma, Wanyamwezi, hata ukija hapa Zanzibar hapo Wasukuma, Wanyamwezi. Hiyo yote imetokana na umoja. Maana hata ile dhana ya Kiswahili kwamba umoja ni nguvu, utengao ni udhaifu, hiyo ni dhana moja. Lakini Rais wa 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete, yaliwahi kuzungumza kwamba nchi hii kama itatokea itapata kiongozi ambaye ataiacha ile misingi ambayo ametuachia baba ya taifa, basi ni wazi kwamba taifa hili litayumba. Kwa hiyo mimi nachoomba ni wasihi wa Tanzania, wakati tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu tarehe 29, tuzingatie amani, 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 amani ambayo ametuachia baba ya taifa, umoja ambao ametuachia baba ya taifa. Hii ni tunu kubwa sana kwa taifa. Tunapokwenda kupiga kura, basi tuangazie kwamba amani inalindwa, lakini na umoja wetu na mshikamano unaendelea kuwepo.